Hapa ni kwetu Kenya wote. Yinyi na ndugu zenu kutoka the Greater Meru. Huko mpaka pamoja na Waijembe. Unapakana na Watigania. Na Waimenti. Na wengine unapakana nao. Tafadhalini ishini kwa njia ya usalama na ndugu. Shirikianeni. Washaneni na mambo ya vita na matusi. Hatutaki kusikia kamwe ya kwamba mtu wa Tharaka ameumizwa na jirani wao kwa sababu ya ukosana, kwa sababu ya ardhi ama jambo lingine lolote. Kwanza haistahili kamwe kuwe na magawanyiko kwa serikali ya Kimeru. Inaitwa Njuri. Lazima iwe Njuri moja. Hakuna multiparty kwa Njuri. Ama hiko. Hakuna multiparty kwa Njuri. Njuri ni moja. Hata sasa nitatafuta viongozi wenu. Ili tuketi nanyi. Turudishe Njuri. Iwe kitu kimoja. Ili munaweza kuunganisha hawa watu wanazunguza Kimeru kwa umoja.